check that somebody can destroy and kill other people for what we think. It is not possible. We cannot accept. And the world does not know this big problem that Tanzania has, and we must stop it. I mean, violence free. Rais Martina ambaye aliwekwa bingwa wa mara kadhaa wa karate duniani atashiriki kutengeneza filamu kuhusu matukio ya kusikitisha kushirikiana na wachezaji mbalimbali wa hapa nchini. Profesa Martina ambaye Italiano anafuatana na mkewe na mwanaye Damiano ambao wote ni wacheza filamu wamewahi kushiriki filamu mbalimbali akiwa na wachezaji wa filamu maarufu kama vile Arnold Schwarzenegger wa Marekani. Dar es Salaam.